Kitui hoi! Vijana hoi! Vijana hoi! Gari ya moshi ambaye naitwa BBI ilianza safari kwenye station inaitwa Kisi Station. Ikaenda kusimama kwenye station ya Kakamega kule Ingo. Ikaenda kule Mombasa, bahari ya Hindi. Sasa imepika, leo imefika Kitui. Gari ya moshi inaendelea. Station nyingine itakuwa ni Meru. Kutoka pale itaenda Narok. Itaenda Nakuru. Itaenda Garissa. Itaenda Nyeri. Itaingia Nairobi. Kama umebaki nje, shauri yako. Gari hii itaenda na haina break. Inaendelea na itafika kule inaelekea. Inaendelea na zidi kujenga madaraja. Daraja ya kuunganisha Wakenya wote. Kutoka kwenye mambo ya ukabila, kupeleka Wakenya kwa umoja. Kutoka kwenye mambo ya wizi na ufisadi na uhakiki na usawa. Inaendelea kutoa kwa Kenya kwa ufukara na kupeleka kwa utajiri. Ukosefu wa kazi, kukuwa na wingi wa kazi kwa vijana. Ubaguzi wa kijinsia na umoja kutambulia wa mama. Hiyo ndio shabaha ya gari la moshi ambayo inaitwa BBI. Na hii ni kulingana na matakwa ya waanzilishi wa taifa letu. Paul Gay alikuwa kule Kapengoria, alifungwa. JD Kali alifungwa. Mwindi wa mbingu aliwaambia wazungu, hapa hii nchi ni yetu, ni Marwa. Au ni Wakamba ambao unasikia. Sio Kimau. Sijaenda kwa wale wengine. Wakamba wamechangia kikamilifu kwa ukombozi wa nchi ya taifa la Kenya. Wakamba mpaka upate haki yao katika taifa la Kenya ambayo tunataka kujenga. Hatutaki kuona kama mtoto wa Mkamba amesoma, ana ujuzi, akaenda kufanya interview, akisema Mutua, anaambia ngende ngapo hii. Utakani. Tunataka Wakamba wawe kama Wakenya wengine. Kama Wameru. Kama Wakikuyu. Kama Wamijikenda. Kama Waturukana. Kama Wasomali. Kama Wakalenjin. Kama Wajaluo. Kama Wakisii. Kabila zote 45 wa Kenya, wao yote wako sawa. Hiyo ndio Kenya tunataka kujenga sisi pamoja. Mimi ni Kalonzo, tumetembea pamoja 2013 na 2017. Na tulisema yale tulisema tunataka kufanya. Nyinyi tulikuwa na nyinyi hapa. Na tulisema wakipiga, wakihesabu, wakijumlisha, wakirusha, wakitangaza na wakiiba. Tulisema wakiiba tunawanasa. Nasa. Sasa tukawanasa, tukawapeleka kule kwa Maraga. Maraga akaangalia akasema hii ni chafu sana. Akasema turudie. Alafu sasa tukasema turudie, lakini sawazisha kiwanja. Ng'oa visiki. Toa hizo mawe. Ziba mashimo. Toa miba. Ndio tuingie kwa kiwanja. Alipokataa, kamwambia Kalonzo, bwana tuendi. Hii hatuendi.
Sawa? Tukakaa. Sasa kuna mwingine anasema tu, wengine walishindwa, hawajakubali kushindwa. Ulikimbia peke yako, ulishinda nani? Yule mchawi ambaye anakimbia usiku piti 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 piti, anashinda nani? Na mtu anashinda. Ndio sababu tukaona hii imekuwa mbaya. Kama mbaya ni nini? Nikasema tuende Uhuru Park. Wakienda Kasarani, tunaenda wapi? Simulona sisi Uhuru Park. Simulona sisi. Silikuwa mbaya. Alafu ni baadaye Uhuru akasema tuongee. Nikamwambia tukiongea, tuongee juu ya mambo ambayo yameenda mbaya. Ili tuweze kurekebisha. Ili tuweze kurekebisha, tuunganishe wa Kenya. Tusirudi tena kwa uchaguzi na mambo inaenda vile ilienda malivili ngine. Na leo sawa sawa? Na leo sawa sawa? Hiyo ndio maana ya handshake. Na msingi wa BBI. Ya kuleta wa Kenya pamoja. Tusiwe na uchaguzi tena ambayo watu wanamwaga damu. Vijana wanakufa hovyo. Naelewa vizuri? Tunataka Kenya akienda kwa uchaguzi inakuwa sawa. Mshindi na yashindwa wanasalimiana na mambo yanaendelea sawa sawa. Tumeelewana sawa sawa? Haya ndio sababu tumefanya haya. Na tuko pamoja na Kalonzo, naenda pamoja. Tuko na ndugu yangu Uhuru Kenyatta ambaye ametuma salamu zake. Mnapokea? Angapi mnapokea salamu ya Uhuru, nione kwa mkono. Akamba mko tayari? Sisi tunasema hakuna kitu ambaye naweza kushinda wa Kenya wakiungana pamoja. Wa Kenya kama waungane pamoja, wanaweza kufanya ile yote wanafanyaka. Juzi nilikuwa China. Mwaka hii, mwisho wa mwaka nataka mwanzo wa mwaka huu. Wa China ndani ya miaka 20 iliyopita wametoa watu milioni 300 kutoka hali ya ufukara mpaka wakaleta kinaitwa middle income status. Hapa Kenya atatokotoa tu sema watu milioni 5 peke yake. Hakuna ufukara hapa kampani. Inawezekana? Sinawezekana? Sinawezekana? Lakini haiwezekani kama inavuja. Ili hazina inavuja. Baada ya pesa kwa hazina itumike kusaidia vijana hapa kuzalisha kazi, pesa iko kwa mfuko ya watu wengine. Anabeba kwa magunia. Wanakuja naye kwa harambee. Kwa makanisa. Kwa women group. Youth group na kadhalika. Hatutaki haya. Sisi nasema tunataka pesa iwe kwenye hazina itumike kwa maslaha ya wananchi wa Kenya kwa jumla. Mnakitaka namna hiyo? Mko tayari? Mko tayari? Na mimi nasema nobody. Nobody.